Natumia fursa hii kuwaomba msifanye mzaha. Kwanza nasema maombi, lakini jambo la pili, zingatia yale ambayo yameelekezwa kwa mujibu wa afya pamoja na imani yako ya kilokole. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hiyo imani yako ya kilokole, ya Kikristo, ya Kiislamu, ya Kihindi, ya Kibudha, ninaiheshimu hiyo imani yako. Na mimi nina imani. Lakini zile tahadhari lazima uzichukue. Hivi tunaelewana sawa sawa nyewe walokole? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi hapa. Maana wasema mchungaji tulishaomba damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatufunika, na ndio maana pia nyumbani kwako unafungaga mlango na kuna mpaka geti. Wache kunitapeli hapa.